Hawa watoto wawili. Huyu anataka kunyonyeshwa. Sawa. Huyu anataka kufanya nini? Na haka kanataka kubadilishwa diapers. Sawa. Kamesusu. Na sababu jemo hawezi nyonyesha, itabidi Jane amebebeleza mtoto akinyonyesha na wewe una change diaper. Tuko pamoja? Tunataka kuona kama ako tayari for that job, si ndio? Haya. Jane, chukua haka kanalia. Nataka kuona ukikabembeleza. Sawa, umekashika shingo. Utakavuta mkono. Haya, weka ndio hiyo kanalia. Ndio kanalia. Jane, kalia kabisa. Kalia na nguvu, Kalia kabisa, Akanyoni, weka kwenye, Haya, Jemo, badilisha mtoto diaper. Wacha tuone kama anajua. Wewe, unainua mtoto wake wewe. Kabembeleze. Haya, diako kanalia. Kai, kawekelea hapo juu tu. Utakamaliza kakiwa hivyo. Soso, unamsaidia, unapenda elections. Ukinyonyesha huyu. You are good in multitasking. Haya, bani. Anafunga sawa? Ako sawa? Akanalia. Jemo, mtu anapungua naipa kwanza. Tupigeni makofi. Endelea bwana. Jemo. Katoto kanalia nani? Kanalia. Umeshika mtoto na mkono moja Jemo. Utaangusha mtoto wewe. Mwonyeshe na mdomo, usishike. Mwonyeshe na mdomo. Vuta hapo. Jemo, unashika mtoto wake. Hiyo ni mkono umegeuza hivyo. Jemo. Aje. Kametulia. Kambie pole. Kambie dadia na kupenda. Tupigeni makofi.